Yes, naomba karibu tena mtazamaji chini yako pendwa ambaye unasogezea kila habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Lakini pia vivyo hata nje ya Tanzania usoni ile klabu yako pendwa, klabu ya Kaizer Chiefs Sundowns na TP Mazembe. Bwana mchezo ndio sasa ni TP Mazembe dhidi ya Mamelodi Sundowns na Mamelodi Sundowns wanaelekea katika ushindi wa mabao mengi katika mchezo huu na natarajia ushindi. Na hapa utapata taarifa zote kuhusiana na Mamelodi Sundowns pamoja na TP Mazembe na pamoja na Kaizer Chiefs. Tafadhali uende subscribe ili utaweza kupata kila habari na taarifa za kimichezo. Asante.